Ndugu zangu, hebu turudi kwenye heri zetu tatu. Heri ya somayo. Wapendwa, wa mtu yoyote ambaye anajua kusoma na kuandika au ana tabia ya kusoma neno la Mungu. Tunaona katika Danieli sura 9, Danieli alipoenda utumwani, kule Babeli pamoja na wenzake. Biblia inathibitisha tunaje kusoma. Lakini panasema pale katika kitabu cha Danieli sura 9, kuanzia pale mstari wa 3 kuteremka chini. Anasema kwa kuvisoma vitabu nalijua hesabu ya miaka. Sasa wako Wakristo ambao hawapendi kusoma vitabu. Ukisikia vitabu ni vitabu vya fafanuzi ya neno la Mungu. Lakini vile vile mtu ambaye anasoma fafanuzi ya neno la Mungu lazima awe na Biblia ambayo anakuwa anarifaa anaangalia mle. Lakini wako Wakristo walio wengi wakishatoka Jumapili kanisani, akishapeleka Biblia yake nyumbani, akiweka juu ya kabati, atakunguta vumbi Jumapili ijayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Heri asomaye. Wako watu ambao bado wakiwa wanaona hawapendi kusoma. Lakini wakishafika umri mkubwa na macho yamepungua nguvu, zamani alikuwa anaweza akasomea hapa, sasa anakuwa anasogeza taratibu kwa mbali, anasogeza mpaka inafika mahali ambapo mtu anaikimbia Biblia. Lakini ni afadhali mtu ukafika mahali pa kuikimbia Biblia wakati zamani ulisoma ikiwa hapa. Naangalia mimi kwa mfano, nimepata shauku na tangu nimeokoka mwaka 85 na Bwana aliponipa mwaka 88. Yaani sijatulia kuanzia mwaka 88, bado nina njaa na nina kiu, bado sijamjua sawasawa huyo Mungu. Oh, haleluya. Wapendwa, mtumishi wa Mungu Danieli kwa kuvisoma vitabu akajua hesabu ya miaka ambayo Israeli watakaa utumani. Ndipo pale alipokuja kusoma vitabu akagundua kwamba kumbe mpango wa Mungu ni kwamba hawa Israel watakapokwenda utumani wakae miaka 70 kule. Kwa hiyo wakapata maelekezo yote kupitia unabii wa nabii Yeremia. Lakini asingesoma vitabu asingejua hizo habari. Ndugu zangu, mtu mmoja akanichekesha akisema, ukitaka kujua Watanzania kama si Waafrika, Watanzania kwamba hawapendi kusoma Biblia, ukichukua shilingi 10,000 ukaiweka ndani ya Biblia yake, labda atakuja kuiona Jumapili. Hata kama umeiweka ndani ya Biblia, maana yake hatafungua, kwa hiyo hataiona. Labda Jumapili atakapokuwa kanisani akifungua ataona inadondoka. Lakini tusifikie hali hiyo wapendwa. Heri asomaye. Sasa heri wasikiao wapendwa. Wanaosikia wako namna mbili. Wanaosikia wanaweza kuwa wasomaji, wanaweza kusoma na kuandika, lakini wanaenda kujifunza wanapofundishwa kwa kutumia, ina maana wanasikia. Lakini wapo wasiojua kusoma na kuandika, nao pia wanasikia. Kwa hiyo wanausikia, wasikiaji ni wa namna hizi mbili. Hebu tuwe wasikiaji, na kila tunapofika mahali kusikia neno la Mungu, hebu tukae kama tuko darasani, tukae kama tuko chuoni wapendwa. Nimeshasisitiza mara nyingi sana kwamba usipendi kuyajua yale yale. Mungu ametupa ubongo wa ajabu sana. Mungu ametupa ubongo, ni mdogo unavyoonekana, lakini wa tembo ni mkubwa sana. Lakini ubongo wa tembo hauna uwezo kama ubongo wa mwanadamu. Mtu mmoja akaniambia kwamba hata mwanadamu mwenye PhD hajatumia hata moja ya nane ya uwezo wa akili yake. Mtu mwenye PhD. Sasa wengine hata diploma hatuna, wengine hata certificate hatuna. Lakini sio certificate na diploma kwa masomo ya kidunia sio kitu sana. Lakini kama kumbe ubongo wetu una nafasi kubwa kiasi, hebu tujaze habari za kumjua Mungu katika jina la Yesu. Tuwe na sababu ya kujaza vitu. Sio ifike mahali tunapelekwa makaburini vichwa vyeupe havijatumika. Wapendwa, tutaulizwa kabisa. Sasa tumeona katika Injili ile ya Luka, siku ile Luka 12, anasema mtumwa yule ambaye bwana wake atakuja atakuta amejisahau, atapigwa sana. Na aliyepewa vingi atapigwa sana. Aliyepewa vingi ataulizwa vingi, na aliyepewa vichache ataulizwa vichache. Kwa hiyo yule aliyejua kufanya wajibu wake hakufanya, atapigwa sana. Lakini yule ambaye hakujua wajibu wake atapigwa kidogo. Na mimi siku zote nasema sijui mkono wa Mungu ni mkubwa kiasi gani, na kiboko chake sijui kina ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo hapa tumemaliza wasikiao. Lakini washikao ni wasikiao pamoja na wasomao. Wasomao na wasikiao, hao ndio washikao. Ukisikia washikao, maana yake ni watu wanaokwenda kuyafanyia kazi wanayojifunza. Wapendwa, tunaenda makanisani tunajifunza, ni kweli. Wengine wanakuta daftari wako busy wanaandika. Lakini wakishafika nyumbani nawe madaftari wameandika wale wanakunja wanaweka pale, hawagusi. Lakini ipo kanuni ya kujifunza bwana. Ukishafundishwa hivi leo, hebu kabla ya masaa 24 urudie kusoma vile ulivyojifunza, ndipo vinakaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu kile unachokiandika kujifunza
wakati wa neno la Mungu. Hebu baada kabla ya masaa 24 pekuwa ujifunze. Ndugu zangu, nimekuwa nikiwauliza watu maswali, hasa Bwana alinipa andiko moja. Nimekuwa naambiwa niwaambie habari hii kila ninapoenda katika huduma. Hebu nikwambie na wewe. Ni waraka wa Petro kwanza sura 3 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: muwe tayari kumjibu kila mtu anayewauliza kwa habari ya tumaini mlilo nalo, tena kwa upole na kwa hofu. Muwe tayari kumjibu kila mtu anayewauliza kwa habari ya tumaini mlilo nalo, kwa upole na kwa hofu. Wapendwa, ngoja nichukulikie kwa upole na kwa hofu. Wapendwa, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mtu anayekuja kukuuliza kwa habari ya tumaini mlilo nalo ndani ya Kristo, unatakiwa kumwangalia. Je, huyu anakuja kama mbishi au anakuja kutaka kuelewa? Akija kama mbishi, mwache aende zake. Lakini kama anakuja kwa jinsi ya kujifunza, hebu kana imueleze. Mpe habari ya Mungu wa Yesu. Ndugu zangu, hapa Petro anapoanza kusema muwe tayari kumjibu kila mtu. Inasikitisha kwamba wako Wakristo wengi ambao ukiwauliza habari ya imani yao, ya tumaini walionalo ndani ya Kristo, hawajui. Na hawa ndio ambao mara nyingi siku huduma imewabariki watu kanisani, tumebarikiwa sana. Mtumishi huyu ametubariki sana. Ametupa neno zuri sana. Tumebarikiwa sana. Ni kweli umebarikiwa, lakini muulize, je, hasa alizungumzia kuhusu nini? Hapana, tumebarikiwa sana. Tena angerudi siku nyingine nafikiri. Sasa sawa, unataka arudi siku nyingine na umebarikiwa, lakini amefundisha kuhusu nini? Lakini tumebarikiwa sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unakalia kubarikiwa tu, lakini kilichokubariki ukijui. Ndio siku moja Bwana akaniambia, umehubiri sana. Hebu sasa fundisha, hebu waingizie watu kitu. Na mimi nimekuwa mara nyingi naposimama kufundisha neno la Mungu, sipendi mtu aondoke bure. Hebu uwe na cha kuchukua, ndugu yangu, unapokwenda kujifunza wakati wote. Muwe tayari kumjibu kila mtu anayewauliza. Sasa mimi juzi nimeandika kitabu kinasema Yesu Kristo ni Mungu. Sasa mtu ukiulizwa kama Yesu Kristo ni Mungu, sasa unaweza kujibu kutupa habari ya uungu wa Yesu? Nashukuru Mungu kwamba baadhi ya masomo hayo nimeshaweka kwenye YouTube, na watu wanaojifunza wataangalia. Kuna maswali pale nimeweka ambayo mtu anaweza kukuuliza habari za uungu wa Yesu, yote yameandikwa kule. Lakini leo hii nakupa habari ya heri hizo tatu. Wapendwa, katika kusoma tunajipatia mambo mengi sana. Na ukisikia kusoma, hebu vitabu vya fafanuzi ya neno la Mungu ambavyo watu mbalimbali wanaandika, hivi ni vya msaada sana. Lakini mara nyingine nimekuwa nikiwaambia watu, kama mtu unasoma, kama mtu huna tabia ya kujisomea Biblia katikati ya wiki, shida iko moja kwamba ni watu wengi ukiwauliza, je, katika maisha yako, kazi zako na Bwana Yesu, nani namba moja katika maisha yako? Hata mmoja hawezi kusema kazi zangu ndio namba moja. Kila mmoja atasema Bwana Yesu ndio namba moja. Lakini katika kitabu kimoja cha Ufunuo Yohana, tafsiri yake kitabu Yohana namba 2, nimeandika maneno haya: mwaka una siku 365, lakini katika siku hizo 365 kuna Jumapili 52. Lakini kama huna tabia ya kujisomea maandiko nyumbani kwako katikati ya wiki, au kwenda hata kanisani katikati ya wiki kujifunza, manake wewe unasikia Mungu anasema nini kwa saa moja kila siku ya Jumapili. Na sio kwamba unaenda kanisani kila Jumapili mwaka mzima, lakini kama unaenda Jumapili 20, manake unasikia neno la Mungu anasema nini kwa saa 20 kwa mwaka. Lakini ukifanikiwa kufika kila Jumapili, kwa hiyo unasikia maneno ya Mungu anasema nini kwa masaa 52, ambao sawa na siku 2.5. Kwa hiyo ukitoa siku 2.5 katika 365, unapata siku ambazo umesikiliza dunia inasema nini, ni siku 362.5 kwa mwaka. Lakini umesikia Mungu anasema nini kwa saa 52 tu, yani kwa siku 2 tu, maana yake 2.5 ndipo uliosikia. Sasa huyu mtu wa siku hizo 2.5, ukimuuliza, je, kazi zako na shughuli zako na Bwana Yesu, kipi namba moja? Kwa vyovyote huyu mtu atasema namba moja ni Bwana Yesu, wakati jambo hili liwazi kabisa kwamba sio kweli. Namba moja ni shughuli zako. Kwa hiyo siku 362.5 ni miradi, ni kazi, ni biashara, ni kilimo, ni mipango, ni haya na haya. Labda kama aliugua malaria tu akalazwa hospitali kama wiki moja hapo tu. Lakini vinginevyo ni shughuli tu. Wapendwa, heri wasomao, na heri wasikiao, na heri washikao. Heri kushika, wapendwa. Ni vizuri kabisa mtu akijipangia muda wa kusoma neno la Mungu. Na Mungu amenisaidia kuandika vitabu vya bei rahisi. Hasa Bwana amenielekeza sana kutafsiri vitabu vya unabii ambavyo vimekuwa ni vigumu sana, ambao mara nyingi vimesababisha watu waite Biblia ni msitu.
Biblia ni bahari, Biblia ni hivi. Nimejaribu kurahisisha na nimetoa nafasi mtu yeyote kuniuliza swali lolote tena wakati wowote. Hata ukinitumia message mimi nitakujibu kutumia voucher yangu. Wapenda katika Bwana, nilipenda tukumbushane habari ya heri tatu ambazo tunazipata katika kitabu cha Ufunuo Yohana, na Mungu awabariki sana.